Okay, sana. Haya maswala ya nje haya naweza nikawa sina majibu mazuri sana, kwa sababu najua mimi sina urafiki wa karibu na wachezaji. Yani tunakutana mazoezini, kama nimeenda mazoezini ama nikienda kambini, baada hapo sina shughuli nao tena, kila mtu anaenda kwenye mipango yake. Kwa hiyo sijui huku nje uwanja hasa ni mtu wa kariba gani, lakini ni very humble and disciplined guy ambaye kazi yake anaijua kwa kiwango kikubwa. Yani ukimtazama timu aliyotoka na kazi kubwa na nikwambie kitu kimoja, unajua Dibra Fernandez Mavambo tumwapokonya tonge TP Mazembe mdomoni. Kutoka Mutondo sasa. Yes, kutoka Mutondo dirisha hili kubwa alikuwa anakwenda Mazembe. Lakini baada ya msuli mkubwa usajili tukamvuta akaja Simba. Kwa uweze kuona ni mchezaji wa aina gani ninapokuja kwenye ubora. Sasa Dibra Fernandez Mavambo amekuja kutibu magonjwa mengi sana, kama ambao Crown Media mnayatibu kwenye masikio ya watu. Ndivyo ambavyo Dibra Fernandez Mavambo amekuja kutibu hayo magonjwa ndani ya Simba Sports Club. Kwenye eneo la kiungo, Dibra anaweza kufanya kazi chafu zote unazozijua wewe, tena anazifanya kiutakatifu. Yani hafanyi kwa purukushani, anafanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Na ni kamanda Jeffrey, nitafutie kiungo gani mkabaji ambaye alikuwaga mstaarabu, yani kazi yake ni chafu lakini ni mstaarabu, kama wa Ulaya. Ngolo Kante. Kante pia. Ngolo Kante. Gilberto Silva. Gilberto Silva mtu wetu huyo. The wall. The invisible wall. Kama uonekana lakini wanafanya kazi. Yes, au Claude Makelele. Makelele. Yeah. Sasa huyo ndo Dibra Fernandez Mavambo. Kabla hujahama hapo, Hansi ameuliza hilo swali, ngoja nilichagize hapo. Mmepatia jezi namba 17, jezi ambayo Clatous Chota Chama aliitendea haki kweli kweli. Kwa nini jezi namba 17? Jezi ni mali ya club. Naam. Mchezaji anapoondoka, naam, jezi inabaki kuwa ni mali ya club. Lakini kuna wakati jezi inapata hadhi. Yeah, ni kweli. Kulingana na aina ya mchezaji aliyeondoka. Yeah. Mnachokifanya pale kuna vitu viwili. Mchezaji unayekuja kumkabidhi hiyo jezi, ukimpa hiyo jezi, unaweza ukamtengenezea pressure. Yeah. Sijui umeelewa, okay. Sasa baada ya kugundua uwezo wa Dibra Fernandez Mavambo, tukasema huyu kwa ukubwa wa hii jezi anaweza akaitendea haki. Kwa tukamkabidhi jezi namba 17. Na tangu tumemkabidhi jezi namba 17, jezi imepata heshima maradufu zaidi hivi sasa. Thamani na ubora wa jezi namba 17 no. Simba Sports Club imeongezeka maradufu zaidi kwa pale ambapo iliachwa na aliyeiacha kabla hapo. Lakini Ahmed, nataka kuamini pia Yusuf Ali Kagoma naye amecheza mechi yake ya kwanza kimataifa, sio? Lakini alikuwa na mechi nzuri, mechi bora kabisa. Amefanya kazi chafu nyingi. Mimi ukiniuliza moja kati ya watu waliokuwa na wakati mzuri wakati Simba inapambana kule, yeye alikuwa na kiwango kikubwa sana. Hasa kwa mchezaji ambaye anacheza mashindano ya CAF kwa mara ya kwanza. Tofauti yake hasa nini na wale wengine ambao ni debutants wengine wanaanza na wenyewe kucheza mechi za kimataifa, lakini yeye amekuwa na kiwango kikubwa. Lakini ukiangalia kwa mfano kama Barua, amekuwa na mechi nyingi za kimataifa. Yeah. Lakini kwenye ile mechi unaweza kusema ni katika watu ambao mechi kama iliwapalia hivi. Ilimpalia. Yeah. Na hapo Ahmed Ali ongezea kwenye swali la Jemedari Saidi, huyu Kagoma umempatia kuwa mgeni rasmi kuelekea mchezo huo hapo. Hapo kuelekea mchezo wenyewe kuliibuka zogo kubwa sana juu ya mchezaji huyu, masuala ya kimikataba na kadha wa kadha. Nimejazia tu kwenye swali la Jemedari. Eh, yeah, maana yake huko mbele tutaka tujue thamani ya Kagoma na hichi anachokifanya vinaendana? Yes. Watu kumtapeli mtoto. Watu wabaya. Kwanza Simba Sports Club huwa tuna bahati nzuri sana na wachezaji kutoka Kigoma. Ndio. Yes. Wachezaji wote ambao tumewahi kuwachukua kutoka Kigoma, maana wenye asili ya Kigoma, yeah, wanakuaga ni wachezaji wazuri sana. Selemani Matola Veron,
fanya kazi kubwa sana Simba Sports Club, fanya kazi chafu mno Simba Sports Club. Alifanya kazi kubwa ya balaa mno akiwa katika ubora wake Selemani Matola, man kutoka Kigoma. Lakini tulikuwa na marehemu Akilimali Yahya Akilimali, winga teleza moja anatembea vibaya mno, ilikuwa ni SGR ya kipindi hicho ya hatari vibaya mno, anateleza hatari kaka. Na sio anakimbia kama linesman anakwenda pembeni, anakimbia anavunjikia ndani kaka, anakwenda kufunga mwenyewe. Hatari kweli kweli. E, nyimba ya moto kipindi hicho, wakaleta ofa, wanamtaka Akilimali Yahya Akilimali kutoka Kigoma. Tunaye Muzamir Yasin vile vile kutoka Kigoma. Miaka nane Simba Sports Club, sio jambo jepesi hata kaka. Hizi timu zina pressure kubwa mno. Na hizi timu zikiwa na hela zitakuwa majeuri mno. Kwa hiyo wanaweza kukusajili leo kesho wakakuacha. Lakini Muzamir Yasin kaka anakwenda mwaka wa nane na akimaliza mkataba wake huu anakuwa mwaka wa kumi. Kila mwalimu anayekuja chaguo lake la kwanza ni Muzamir Yasin, ni kutoka Kigoma. Na safari hii tuna mashine nyingine kutoka Kigoma, ya Yusuf Ali Kagoma. Kwa hiyo hiyo nimekupa tu historia. Wako wengi wa zamani huko. Yes, na mimi namkumbuka mmoja, nafikiri Mavumbi Omari. Yes, Mavumbi Omari. Aliwahi kufunga goal dakika 6 umbali mrefu kabisa katika mechi yenu ya watani. Hatari alipigia huku kwenye eneo la goalkeeper. Na mind you goalkeeper sio goalkeeper wa mchezo. Sahau Said Kambi. Tanzania 1 by then. Tanzania 1. Hansi anaangalia Hansi. Hansi ni Kambi. Hayupo. Kambi. Mwaka gani? Kambi alikuwa anafungwa sana magoli ya mbali. Hata Juma Kaseja. Mwaka gani? Juma Kaseja lakini pia kutoka Kigoma. Tanzania 1. Kipa ambaye ameacha heshima kubwa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni historia ya Kigoma. Lakini Kagoma mwenyewe sasa personally ni mchezaji wa kaliba ya tofauti sana. Kwanza mimi sijawahi kuwa naye karibu kabla hapo, baada ya kuja Simba ndo nimekuja kuanza kuwa naye karibu. Lakini mchezaji wa kitofauti mno. Kwa yale ambayo yalitokea siku chache kabla ya mchezo wake. Kabla ya mchezo na Ahli Tripoli. Na nafikiri walifanya makusudi kumfrustrate. Watu kukata viuno kwenye mkutano na waandishi wa habari haijawahi kutokea. Yani hata wanamuziki wa dance, kwa mfano tuanga Pepeta au TOT, kama wanafanya press conference hawakati viuno mbele ya mkutano wa waandishi wa habari. Lakini hawa bwana walifanya mkutano, walikata viuno kwenye mkutano huo kwa ajili ya kutaka kumvuruga Yusuf Ali Kagoma. Lakini Kagoma ile wala haikumsumbua. No. Kesho yake akashuka pale uwanjani na akafanya kazi kubwa sana. Ilikuwa ni mechi yake ya kwanza ya kimataifa akiwa na Simba Sports Club. Lakini ni mechi yake ya pili tangu ajiunge Simba kwenye mechi ya mashindano. Lakini tazama composure yake. Yeah. Tazama utulivu wake. Yaani ungeweza kusema huyu ndo mchezaji mkongwe zaidi ndani ya Simba Sports Club. Hakuna kitu chochote ambacho kilionekana kumsumbua. Haikusumbuliwa na pressure wachezaji wa Ahli, hakusumbuliwa na kelele, hakusumbuliwa na chochote pale. Yaani ni kama vile anacheza Lake Tanganyika nyumbani kwao. Alafu majukwani wamekaa rafiki zake wa utotoni wanamshangilia. Yaani kila kitu alikuwa anakifanya kwa ustadi na 100%. Huyo ndio Yusuf Ali Kagoma. Kagoma kusema kweli amefanya chaguo sahihi sana kuja Simba Sports Club. Kwa nini? Ni sehemu ambayo kwanza itamkuza. Lakini ni sehemu ambayo itampa thamani kubwa sana ya kiuchezaji na thamani ya kimaisha kwa maana ya malisho. Kaka Simba tunalipa vizuri, asikwambie mtu. Ukimwangalia Kagoma na ukasikia hadithi za nyuma huko kwamba alikuwa anasajiliwa kwa milioni 30, unaweza kuanza kulia kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 ukanyamaza tarehe 31 ya mwezi wa 12 2026. Yaani ukalia miaka miwili mfululizo ukisikia Kagoma amesajiliwa kwa milioni 30. Lakini Mungu akaja akamfungua, akamwambia wewe na nyinyi Fountain Gate, huyu sio mchezaji wa milioni 30 mnakwenda kuitupa dhahabu kwenye mchanga. Huyu anatakiwa kusajiliwa kwa mamilioni ya fedha. Kagoma mwache aende Simba Sports Club. Amekuja Simba na ameona thamani yake ndani ya muda mfupi, namna ambavyo imepanda, namna ambavyo ubora wake umeongezeka. Kilichobaki ni yeye mwenyewe kuendelea kuboresha kiwango chake siku hadi siku. Kwa Simba hii tuliyokuwa nayo, Kagoma atacheza sana na atacheza mno.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.